Ya ilikuwa nafaa kwa Muratina. Lakini akaona hiyo tu instead ya 2 ndio ikae bougie kidogo. Iko 3. Ni drum roll. Muratatu. Muratatu. Yaani ikikutonga mara ya kwanza na kupiga zingine 3 mara. So in short unaicha hapa mara 3 kama inaitwa Muratatu. Times 3 times 3. Msasa. Iki tu ilikuwa inakuja ads. It's late guys. Ni kama mara 3 bia ya kawaida. Kwa IG yangu inakuja tu mara 3. Allah. I'm saying. This looks really, really nice. Smooth, strong, fruity. Scary. Smooth, strong, fruity. Sounds like somebody's girlfriend. Oh. Nipatie. Later, nipige flashy, flashy, flashy. Ya sasa aka ndio tunasemanga maflashy. Nipatie. Smooth, strong, and fruity. Yeah. Kwa ni ya Kikuyu? Brewed in Kikuyu. Iyo tu pombe tu jina tu mse na kuita. To be honest, I'd take this drink just because of how it looks. Yeah. Hii drink inakaa vizuri. Inakaa poa. Hii naweza ichukua. Tatu, what is Muratatu? What is Muratatu by the? It's late guys. Ni kama mara 3 bia ya kawaida. I think ilikuwa. Mamurio wa 3. Mamurio wa 3. Ama Muratini ya 3. What? God damn. Not once, not twice, but God damn. Okay. Ni Muratatu. Muratatu. Bana tulizanga kwa nini tunabebanga hizi ni juu ya hii. Twende kazi. Wala ama nifanye kienyeji style. Toende kazi. Ha, what? Usingoe meno. Oh. Shit did it. I hope it doesn't have too much sugar. Muratatu. Sikia. Usinike for me. Nanda kan te form. Ni mumunya mo. Muratatu. Muratatu 254. Hey! Tunywe basi. Tunywe. Na tuwakunywe. Ani ilikuwa yonja kama. Iko na kautamu. Hiyo after taste iko na kautamu fulani. Si ndio? Yonje vizuri. Basa si ukeka kaskari kidogo. Itu. Kuna hizo unasikia? I like the fact that haina sugars. Ni kama Muratina. Kama fa. Ni Murati nini? Ni Muratina bia. I like it. Ama ni pills na iko bali mingi. Iko na yeast. It's like drinking Guinness. Na nipigia faxe kwa mbali. Mimi naona ni kama inaonja kama white cup. Bwito na hops. Hizo ma hops zile zinakuwa kwa Heineken. Me I. I'll say personally I like it. Lakini utaikunywa? Utaikunywa kabie? Zimeshika like huku ni wapi? Unajua eh. Upper side, upper side. Muratatu. Nipatie jembe yangu. Branding 10 kwangu. Nimenibamba Jesus African Prince. Kwa sawa. But mimi naweza ikunywa. Not one, mara 3. Ameshinda KO. Eh bro, nimepiga KO, ameshinda KO. It's a wee for me, 8.5. A solid 8.5. Mimi nipiga 10. Ten. Out of 10, ini 10. 10.